majina naitwa Maulidi Mfaume, kwa jina la sanaa ni Maundeja. Kwenye filamu ya Gendaeka TV ya Baba Mwenye Nyumba nimetumia jina la Maundeja na pia nimecheza kama mganga msaidizi. Pia nipo na mwenzangu pale, kwa hiyo mimi ni msaidizi wake. Kwa hiyo wale ambao wanaifuatilia movie, naomba endelea kuifuatilia. Pia naomba tushirikiane kwa umoja. Asanteni sana wa Tanzania, sina mengi ya kuongea. Shukrani sana za dhati. Karibuni katika kampuni yetu ya Gendaeka TV. Sina maneno mengi ya kuongea. Asanteni. Anasema ongea. Anasema ile. Twende ngoja after shoot. Tushamaliza neno la mwisho ndo kama umemaliza. Maana hapo watu ma shoot tunatumia action. Eh. Hey. Afike ndi mutange. Ile masa yelo agrote. Ndio ni kwani nasungumza kidogo. Ngoja. Haya. Umalizie ile neno la mwisho, huyu anaongea. Huyu ndio yani kabla wewe unaonyesha tu swali.